sisi kama wabunge tuweze kujadili masuala ambayo yana umuhimu na taifa hili na wananchi wake. Ikiwa tutaanza kufanya mazungumzo ya kuleta uvumi na fitina, basi hatutakuwa tunasaidia mwananchi wa kawaida. Nikiangalia hii bill, Mheshimiwa Spika, na hili bunge lina wabunge wengi zaidi ya 300, na asilimia kubwa ya wabunge ni wale ambao wako nje, na hawa wabunge wakifika katika majukwaa wanaenda kuchochea wananchi pasi na kuwaambia ukweli. Kuna mbunge wetu kutoka upande wetu ambaye pia ameenda kuchochea wananchi, lakini leo katika bunge hili hayuko hapa kujadili haya masuala ya fedha ili kuwafanya Wakenya waweze kuelewa zaidi. Mheshimiwa Spika, hili taifa limekuwa taifa la ombaomba tangu Kenya kupata uhuru. Mwaka 1963 Kenya imekuwa ikiongozwa na masuala ya kukopa. Kila mwaka ni kukopa kulipa wafanyikazi wa serikali, kukopa kuleta maendeleo, na ndio maana sasa imefika mahala ambapo tunataka kusema ya kwamba tutajinyima, tutajizuia na mikopo, tuanze kujifunza kutafuta hela miongoni mwa Wakenya na kujikomboa katika minyororo ya kukopa kila mwaka. Hili taifa hatuwezi kukopa mpaka kiyama. Hili taifa ni lazima tukaze minyororo, tufunge longi yetu vizuri na tuvae njuga, na tuhakikishe ya kwamba tutafanya haya mambo kwa miaka miwili ama mmoja hivi, lakini mambo yatakuwa sawa. Mheshimiwa Spika, unataka vipi Kenya hii tujenge barabara wananchi wanataka? Mheshimiwa Spika, unataka vipi sisi leo tuweze kuunganisha umeme? Unataka vipi leo tuweze kupunguza bei ya vyakula ilhali tutaendelea kukopa kwa wazungu ili kuleta matatizo kwa Afrika? Ni lazima tujifunze na kustahimili. Mheshimiwa Spika, katika bunge